wantu kamba na songo kamba nisahanle la vie yangu nisahanle ya maisha yangu mara damasisho wakati moja tu donc lazima na aprofite ale ya maisha yake ale la vie yake aone lada kila mtu kama ale nafikira mort dezo au wantu kama ndia bidu angalie hii video ni van ne kaku sinafikira mort dezo lawa haruma hii video in akuran de je somos kolovan الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله رغم ويوم يعرض الذين كفروا على النار سكوكم بياني وانتوكم من وقفوا رسولها هرنمر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويوم يعرض الذين كفروا على النار سكوكم من وقفوا رسولها هرنمر وانتوكم من بجي أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا هل باني اني استره لا فيانو هارنو حياة هارنو حياتو في الدنيا اذهبتم يعني ديلون لما امطات او هو اني امطات او هو يو رميلوا وقتيكم بياني نارونغمبا مباوا مثلا فوفنوز مباوا مباوا يعني ششريبه eni vamanadam arsar ngamba bani nistan tu ho harna mabawa ngamba sindani no kilo ntaru za mabawa kulene apihale ta yamkina yani donc yani isa samo lengo tsere ngola banba halwa ni mto ho we wa hostere harna ha to shi dunia mba yani mustere za harna ha to shi dunia ta ne kama sante bila ko harma kemen ban donc kama sina tabu kesna estambu au yo kama sina ham au kama fisi problem modi ntugo tsengula baba wasemle ba adhabu tum tayibati kuma yani wani mto wa pia uema wanya ni mustere zanyu pia hai namna ya bidi mustere tabo fi hayati kum dunia hano hayato fi dunia wanyu wala disbe wastamtatum tina mustere biha hano hayato fi dunia wa mustere kabisa wala disbe Allah sema fal yawma basis kolovan tujizauna musliva adhab alhun adhabu pungufu adhabu mpungu kabisa kabisa yanga adhabu ni adhabu yomoro na adhabu hatwar kabisa kabisa adhabu yomoro bima kuntum tastakbiru hazo kama makujili bavusha makujiki gurisha makujili bavusha fil ardi hal mesh vanishas bighayri al haqq tibas bi haqq wa bima kuntum tafsukuna na hivyo kama mkamla mkawa ma fasq ni mwala wa harma utawa Allah subhanahu wa ta'ala had aya qur'ani 20 yani numero 20 fikimba suratu shura fikimba suratu shura bine kas do yonto nto tia sura bawo ben sikumbe sura to shura donc donc de terno gevan bana atna zangina zikomane zisfana ne ayayo wala hadis amma hu tujuru de siya shele sada de mori de manam shole au afana na wai ikomando wa tesi hana mapesa wala hadis video comme na ko fanya na ko chez les avales hulana tu comme le test hana mapesa van Allah subhanahu wa ta'ala arangwa harma aya Quran katidala amba manadam sukia kiyama enda taone adhabu ya kiyama matile moro chule vale au aone adhabu yani manadam atotahamba manadam kafiri atotahamba zitu za dunia zinipia wala dhisbe aikanazo azito efidia ni avukeni adhabu ya moro Jiburilu mtajua mali. Arongwa mba, mali li mwabunu leskavale. Ile taka paranga ta 20,000 euro. Bistu mba ta 20,000 euro. Tuta pari wananga hama tu yangu yani. Au ta chua mba. Pesali mtuangwa mba je. 100 euro. Au 200 euro. Au 400 euro. Arongwa mba 400 euro. Au 500 euro. Tataparo zona hama tiyangu ngamba tizi levuli kamba zangu. Au tizangu. Ngamba. Pesa zizo. Wasika wavo. Tuta kaza para ngata 20,000 euro. Au kaza para ngata 30,000 euro. Ta 40,000 euro kaza para. Na au tiyo teseha. Wele wa disbe. Donku. Ayo tangisi mbo ma pesa mwashiteku. Wele wa disbe. Manadam. Sukia kiyama. Enda taka pia. Ne arudu mbejana dahabu. Ala rungwa harna ayako namba. Jili arudhi ni pia ya kujana dahabu. Na mwanada msikia kiyama atuhibu amba hii ya he. Arudhi ni pia ya jana dahabu na mali na utajiri. Na dahabu na nungi na dahabu. Mwanada msikia kiyama
atu hibu ambayani avinge dhahabu yo ambaye Allah mathalan ba ya Allah renge dhahabu ni ne unvukshe na yada biyo moro galia utajiri moro do ulo adisbe amma husu para ambayani 20,000 euro au 500 euro au mwana pesa wa halo majawo mwana dama babanyi hakamu atreseha no kabidi mwana dama atreseha maana Allah sambia majabuka ni arudhini ya ya Quran jana dhahabu na dhahabu hiyo hiyo mwana dama atuhi bumbabale ahito wifidi ya avukeni adhabu amma huvasa vana mwana dama atreseha mbabale 20,000 euro au 30,000 euro awa vala dungu mzungu wala hadis atreseha kabidi mwana dama atreseha kabid manada matreseha kabid manada matreseha harman ko mordo zo hal kabid manada matreseha kabid manada matreseha na ma pesa washash na ma pesa washash ila des kiyama yede yakwelo yede yakwelo ila des yede il patro de bov kiyama ile vale donc ndongo de bov wawe manada mi commande wi milikwo harme arudin van ndongo de bov commande wi milikwo tun doka ba voice lab yani ukaimba wa Uislamu yani kapasta jiloko kama anusu vola nanti usu vola na nyombia mira nikabidwa la hano Uislamu usu vola 1000 euro nikabidwa la hano Uislamu usu vola markabu nikabidwa la hano Uislamu usu vola avio nikabidwa la hano Uislamu usu vola pia utajiri nikabidwa la hano Uislamu mano Uislamu hole ndo huku shao sikia kila mabe yani Uislamu hondo ufanye amali ukena imani ufanye zamal zakhiri uondo kubalwa mesho sikia kama ngi harne pepo donc madame dabid dahifadhi dunia hi kabid atresi hane ni dunia donc ba uta pravas na ziaba inshallah taala aksar na hande tum yaba kono kya hoshash assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo mengoni mwa izi tamu nyengi wakati tutosikia harma izi nrolo kuka mtu baba alishiba mama yake.